Hii topic yangu ya leo nataka sana sana iwafikie wale watu ambao wako tayari kukuja kufanya kazi kwenye nchi za Waarabu, au wale ambao wamejipanga na wanajipanga kukuja kufanya kazi kwenye nchi za Waarabuni. Nataka sana sana iwafikie na wale watu ambao wako huku, wasichana wote ambao wanasukuma milima zote, wanasukuma mateso na zote tofauti kwenye nchi za Waarabu. Kitu cha kwanza mimi ningependa kusema hivi, mimi hakuna sehemu au mahali pananichukiza sana, napachukia sana kama huko hivi kwenye Uarabuni. Kiukweli mimi nchi za Waarabu ninazichukia, ndio tuko kunafanya kazi ndio, lakini mimi kwangu hizi nchi nazichukia sana. Saudi Arabia, Lebanon, wapi, Dubai, Qatar. Hizi nchi mimi ninazichukia sana. Yaani nazichukia na roho yangu yote. Ndio huko tunafanya kazi. Mimi hapa ndio. Mimi hapa ni YouTuber ndio najua. Na pia sana sana nawapia story za Waarabuni. Lakini mimi hizi nchi nazichukia, ndio tunafanya huko kazi. Shida ndio imetuleta huko. Lakini mimi kwa upande wangu hizi nchi, yaani nazichukia, na sio tena nachukia nchi, nachukia watu au Waarabu ambao wanatumia wasichana, yaani wanatumia wasichana vibaya, yaani vile wanafanyia wasichana wetu, wanatufanyia sisi, yaani ninachukiza, yaani nachukia sana, yaani hata yani sana sana itope inataka yani iwafikie timu nguvu, tuendelee kutiane moyo. Na mimi ningependa kuambia hivi, ningependa kuwapea tu ushauri mdogo wale ambao wanakuja huku, jikuje huku, kubali maneno ya yafuatayo ambayo mimi naenda kuambia. Kitu cha kwanza, ukifika huku weka Mungu mbele, kuja tu na Mungu. Najua yeyote ambaye anatoka Afrika na kuja kufanya kazi kwenye nchi za Waarabu, hajakuja kwa sababu ni kupenda kwake. Hajakuja kwa sababu ni kupenda kwake. Ni shida ambazo zimetuleta. Hata hiyo unapata wengine wanafanya kazi mpaka wanawainamia, mpaka wanapigia magoti, sio kupenda kwake. Umeona vile nywele yangu iko, vile iko design nyingine mbaya sana. Sio kupenda kwangu. Unaona ndani mimi napenda nikae hivi. Mimi ninapenda nikuje ndio nikishuti video nikikaa hivi kama mwenda wazimu. Nikupenda, sio kupenda kwetu. Ni shida ambazo zimetuleta. Atukifuku vi atutano na wapi? Maje tu. Ambieni wasichana ukweli. Shida zenye ziko huko. Mungu atataka kuja kumwambia ukweli mazee. Mwambie uzuri huko na ubaya huko. Kwanza kuna vitu viwili. Hicho kitu kizuri, kuna uzuri wake na ubaya wake. Ambie mtu uzuri wako na mwambie mtu ubaya wako, ndio ile mwenyewe achosi moja. Mwambieni ukweli mzee, mwambieni kwamba wenye wanakuja huko Lebanon hawezi saini contract kwa kwenye kwa nchi zao. Huko kwenye nchi zao saini contract Lebanon, hawezi saini contract. Utasaini contract ukifika huko. Mwambieni ukweli. Kama Lebanon utasaini contract hiyo, kwenda huko hivyo baadaye hao wote ni wakoni wa Kristo wote. Mwambieni kwamba pesa za huko, mwambieni pesa za hapa za Kenya hapa, Kenya ni pesa ngapi? Actually mwambieni watu ukweli yake. Ili mtu akikuja ajue, akikuja anaanzia wapi. Hata mapana na changamoto gani. Yeah. Najua kuna wengine wananichukia juu mimi napenda kusema ukweli ndio. Lakini mimi napia mtu, ukipia mtu connection ya kukuja kufanya kazi kwenye nchi za Waarabu, hata tafadhali mwambie usoro huko na mbaya huko. Nitamwambia mwendo kama mkonnectia na agent hakuja kufanya kazi kwenye nchi za Waarabu. Akitafadhali ambie huyo mtu kweli.
ili achakue moja, achakue A ama achakue B, achakue kunyua ama achakue kusonga ama achakue mimi nikae hivi vile hivyo. Wale ambao mnakuja huko tafadhali mkifika huko hivi, nimwambie kini Mungu mbele ya pili, ukifika huko makosa yote ikipatikana, usikubali kuomba msamaha kwa makosa ambayo utafanya. Sio kwa makosa ambayo, yani usikubali kuomba msamaha kwa makosa ambayo wewe mwenyewe hujafanya. Wewe hujafanya, ni makosa ya mtu mwingine. Aidha mko wasichana wawili kwa nyumba, ama hata ita ni mwarabu mwenyewe ndiye amefanya hiyo makosa, ni guru mwenyewe ndiye amefanya. Usikubali kuomba msamaha kwa makosa yako, kwa makosa ya mtu mwingine. Wewe unaomba msamaha, usikubali kuomba msamaha kwa makosa ambayo wewe mwenyewe haujafanya. Kama ni makosa yako sawa, omba msamaha kwa makosa yako sawa, lakini kwa makosa ya mtu mwingine, unajua vizuri tu wewe haujafanya hiyo makosa, mwisho unaomba msamaha kwa makosa ambayo haujafanya. Na shida ya mwarabu ni yule ambaye ukiomba msamaha atajua ni wewe. Hata kama ni kunyenyekea, ndio huku hivi kwa kwanza, ukifika huku niambie usikubali kwamba kuomba msamaha kwa makosa ambayo haujafanya. Ya pili, ukifika huku hivi huko haifai mtu kichwa nyepesi. Kama ni kichwa ngumu sawa, kuja huku, kuja huku kama wewe ni kichwa ngumu. Kama wewe ni yule ambayo ukitusiwa hati hawezi kula, ukitusiwa atunendo unajifungia kwa rumu, unalia. Unalilia nani? Uko kwenye za watu, ati ukitusiwa ni mwanamu, kuja ukula, wezi kula. My friend, kama wewe uko hivyo, wewe ni yule mtu ambayo ukitusiwa ukuli. Ukitusiwa unaenda kwa rumu yako, unajifungia kwa rumu yako, unalala ukilia, hawezi kula. Unatesa mwili yako bure. Kwanza hiyo katanyasa, unatusiwa sasa ingia kwa friji kula vitu zote. Nimewambia, ninaongea kwa Kiswahili, sitaki kujanganya na English, ndio najua. Au wadosi hao wananifuatilia, hata wanajua mpaka niko na mitandao wa TikTok, wanajua ndio naona hii. Sitaki kuongea kwa English, sitaki kuongea kwa jina juu, wananifuatilia. Wanajua mpaka, wanajua niko Twitter, wanajua niko kila mahali. Sasa sitaki kuongea kwa English. Yaani huko hivi inafaa mtu wa kichwa ngumu. Hatuwe ndio huyo unapologize kwa makosa yenye ujafanya. Hatuwe ndio huyo ukitusiwa unaenda kwa rumu yako unalia. Hewe. Na, wacha kukuja ukishinda ni ile dizaini yani, tewe nye mwarabu ni amasa. Asa, kitu kwanza mwarabu anapenda kutishia tishia mtu. Tewe mwendo umeanza kazi, anaanza kukutishia. Hee. Na kurudisha kwa ofisi. Hee. Nitakurudisha Kenya. Hee. Nitakurudisha. Alikuambia the moment mwarabu amekuambia kwamba atakurudisha kwa inji yako, mwambie kwanza hiyo tiketi unalipa siku gani. Unamwambianga hivyo. Mwambia ndio akikwambia na kwa ofisi. Yee. Utanipeleka siku gani. Hata chata. Mwambie. Utanipeleka siku gani na kwa ofisi. Nikwambia Kenya, mwambia hiyo hiyo tiketi tunatutalipa. Wanapendana kutishia tishia mtu. Yaani na wapi hivyo ndio hili yani. Hazini yani uriake ndio hili yani utie maji. Yaani utie breed. Wanapenda kufanya mtu kama mtumwa. Inafaa uelewe hivyo. Na wanapenda kutusi watu, wanapenda kutusi mfanya kazi. Kuwa tayari kwa kuitwa mwenda wazimu. Kuwa tayari kwa kuitwa majina zote mbaya mbaya. Kuwa tayari kwa kuitwa wewe ni kichaa. Wanapenda kuitwa wafanya kazi ni kichaa. Kuwa tayari kwa hizo maneno. Usiomba msamaha kwa makosa unayofanya. Usikue kichwa nyepesi kwa kichwa ngumu. Kuwa tayari kwa kuitwa kichaa.
Kristo yule ambaye ukiitwa mwenda wazimu, unaenda kwa dunia yako nalia, unaanza kufanya utajua ujui. Mwarabu sio mtu wa kukasirikia, mwarabu sio mtu wa kupandia ma feelings. Yani imagine unakwanga kwa hivyo uko single, hauna mtoto, unarudi kwa njia yako, unatumia hizo pesa kufanya nini? Kwenda kutibu mwili yako. Unatumia hizo pesa kwenda kutibu kifua. Ndio, hata kama tulikuja ili tufanya kazi, tulikuja juu ya kazi, lakini usitese mwili yako, usijinyime chakula. Akikwambia nienda kurudia kwa ofisi, usianze kwenda tunalia. Maendeleo mimi nilikuwa hivyo. Mara ya kwanza nilikuja kipi mwezi za kwanza, unajua sasa hivi nimemaliza mwaka. Nilikuja kipi hizo miezi za kwanza kwanza. Hata nikiambiwa ati nitarudisha hiki mwanzo nalia. Yaani nenda nina lakini acha nikwambie. Mwambie yake utajipanga siku gani? Kwani hiyo 21 years 22 years ulikuwa unaishi wapi? Sikini ulikuwa unahasa, ulikuwa unafanya kazi vizuri, ulikuwa unakula badaya badali upate kidogo na unaishi na amani. Kwa kichwa ngumu. Kwa mara kwanza, yani mara kwanza usiamusha, yani unajua mwarabu ni yule ambaye yani. Yaani ukifanya kitu fulani ambaye hajawahi iona. Yaani anataka azini aione ukifanya azini. Wana ambao wanapenda kupika utafika kwa hivyo unapika chapati. Alafu na huko hivi hakuna chapati, mwenye atapika chapati ni wabisi. The moment amekuona ukipika, utakuwa unapika kila siku kila saa kila mara. Na the moment utaacha kupika ni wale ambao ukifanya kitu mpya atataka uendelee kuifanya. Amba yani ikimfurahisha utafanya kila saa kila mara. Na siku yenye utakata utaona wao. Si eti na wachaje lakini nasema kweli. Na nini ndo maisha ya tunaishi, acha kufika huko hivi. Hadi mara kwanza yako hivi wewe sasa ndio huyo. Nakimbelembele yako, umeamka. Mwende ya asubuhi, umeroka kutoka kitandani, ndio umeamka. Ndio, ati saa 12 ati juu ya kazi, acha nikwambie. Watu wamefanya hizi kazi za nyumba mpaka zimewachosha. Huku Warabuni watu wamekuja wamefanya mpaka wamechoshwa nazo, wamechoshwa na hizi kazi na bado wanakuja. Wao wamerauka. Ukifika huku ni mara ya kwanza, usirauke. Hapana, ngoja ukuje uamshwe. Labda hata kwa hiyo nyumba wanaamkanga saa 8 saa 7, wanaona kimbelembele chako unaamka saa 12. Na ukiamka saa 12 atataka uendelee kuamka. Labda yeye alikuwa amepanga wewe. Yaani vitu zingine ukiwa mgeni usijionyeshe ati wewe ndio ati unajua kufanya. Ukiwa mgeni ngoja uambiwe. Fuata maagizo, ngoja uambiwe. Hata hata utapata nyumba zingine vyombo azioshwangi na mashini. Hata hata utapata utapata kwa nyumba zingine vyombo zingine aoshangi na mkono. Nyumba zingine vyombo wanaosha na mashini. Wewe na kimbelembe yako watu watimokosha vyombo. Unapata vyombo kwa shangi ndio umepita. Hapana, uko mgeni kaa kama mgeni. Unajua hawa watu wa kimbelembe mimi ndio mnene nanga hapa lakini mimi sio kimbelembe na kwa kaza ati wewe ndio huyo. Ati unaitwa unafika kwa hivi. Ati unaitwa. Hey, Miriam. Wewe ndio umeamka kimbelembele chako umeamka ndundundundu. My friend, tafadhali wenye mnakujua hivi, wacheni hata kama muko na family.
familia muko na mahitaji, lakini hata labda hiyo kazi yenye umeambiwa ufanye, labda hata yako mipango ufanye wewe, ukifika kwanza wasome kwanza. Mimi ninawaamini ni, nimekaa hivi na ninajua kwa nini ninasema, najua kwa nini nawapea msukumo na kimbele mbele, najua juu nimepitia hiyo tangi, niko nenda nimemaliza hiyo mwaka, ninajua nimemaliza saizi mwaka moja na nusu, karibu miaka inaenda kuisha, karibu mimi mwaka yani karibu ni tiketi nilipiwa niende kwetu, ninajua mazee. Nifika huko hivi nakapela mbele changu, unaamka asubuhi, wewe ndio huyo hiyo mgongo yako utafika Kenya ikatwe. Yaani utibu hiyo mgongo. Tunamwonyesha tena ndio unaweza fanya. Ndio ndio unaweza pika. Ah, jana nikwambie kuhusu kupika. Ndio pika ndio. Wewe ndio ndio unapopika. Pika ndio, sijakata pika. Kama kawaida ambia akikwambia pika ndio, jifunze mwambie ni ndio. Lakini usimwonyesha kwamba unaweza pika sana. Tewamba unamwonyesha kwamba unaweza pika, utapigia familia yote. Utapikia vituku na vikukuku. Tewamba ndakapo unamwonyesha kwamba unajua kona kupasi nguo. Umeona mimi nimeanza na kukona kwa sababu nimejua hiyo unakujionyesha. Mpaka sasa inaenda kumaliza kwanza kijiyo ya kujionyesha. Unaweza fanya kila kitu. Ndio naona mpaka sasa hii mwili wangu haiwezi niona. Ndio hiyo. Hizo pata nimezipiga. Sio mchezo, nimepata hizo nguo. Je, kujionyesha? Yaani tu, yaani ukikumbuka tu shida zenye uko nazo kwa nchi yako. Walai, acha tu nipate nguo. Shida zenye uko nayo na kwa nchi yako, acha tu niamke. Lakini ni kujita, hata sio hivyo. Hata sio ati ukifanya hivyo, labda alikuwa amepanga ufanye kitu kingine. Kikundizo unajua kupasi nguo sema hapana. Sema inshallah by God. Hiyo kule utafanya kusema ndio inshallah majaliwa Mungu akipenda. Lakini sijui. Mimi mpaka sasa najua kupika chakula zao, lakini sio zote. Kitambo ni denge ni jenge kupika hizo machakula zote. Itakuwa miaka yangu imeisha na mimi ninaishia kwetu. Kitambo ni denge ati oh. Mimi sasa ndio huyo sasa ninapikia familia. Oh, mimi ndio huyo sasa ninawapikia. Mimi ndio napikia familia mzima. Itakuwa miaka imeisha, mimi ndio huyo ninaumeria. Mimi ndio ninaenda kwetu. Ninaenda ninazipenda pesa zangu vizuri, ninaenda na enjoy maisha, ninaenda na enjoy life. Pendeleo na nikimbelembele. Timu kimbelembele kama Miriam hapa mara ya kwanza, msiwa na kimbelembele. Omba Mungu kwa kila kitu. Mimi nawaambia uwele na mimi any request muta request mimi niwafanyie. Anything muta request mimi niwafanyie. Mimi nitawafanyia anything. Utaniambia mimi niwaambie, mimi nitawaambia mimi niko tayari. The moment nilikubali kukua mwana YouTube, nilikubali kila kitu. Nilikubali kuongea kitu chochote. Hani ukukapika huko hivyo. Huko hivi. Yani. Ambia Mungu akupe usingizi juu. Utakuwa unaenda umelala. Unaenda ndio huyo. Unaenda sasa tunataka kulala ndio una. Unaitwa. Miriam. Kuja. Kuja fanya hivi. Ndio sasa tunaenda sasa ati usingizi imekushika. Ndiyo sasa unaitwa Miriam, amka. Nenda fanya hivi, yani kila kitu, yani utakuwa yani. Nani we kuja, yani utakuwa yani. Usingizi yani kukaribia kukushika, unaitwa. Hivyo hivyo tu. Utakutana na yani, hapo waambia Mungu akujaze sana. Juu hapa utakuwa na otherwise. Utakuwa nenda kulala, unaitwa. Waambia Mungu akupe usingizi. Ambia Mungu akupe roho.
usiwe na kichwa nyepesi, usiwe na machozi ya kulia. By then niko na wanga na machozi ya kulia by saa zingine. Hey, sio mchezo bwana. Hey, huku bwana sio mchezo, ni Mungu mwenyewe. Yani muombe Mungu sana manze. Hao watu miaka mbili ende kuisha, alafu wanzini kama hakuna chakula, hakuna kufanya kazi. Usifanya kazi bila chakula. Mwanamke wangu leo huwa anakwenda kwambia na leo kitu fulani. Ah, samahani watu wangu, nimewacha kama hewa. Kuna kaumbwa kaniko kamearisha hapa chini, kaniko kamekunia. So walikuwa wakaniita, wamenikatisha kwa mazungumzo yangu ambayo nilikuwa naongea na nyinyi. Kaumbwa kaniko kamekunia hapa chini, wakaniita nipanguze mavyombwa. Mkono yangu nasikia bado inavuka toa vyombwa. Anyway, hii ndio maisha ya huko. Hii ndio maisha huko tunaii. Tunaielewa ni hivyo, maanake uvivu wa watu. Penda na kila kitu ya upaka na mwanzao sote penda. Hey, so namaliza. Kazi ngena yenye nipewa na mwanzao, so nimekuja kuna. Hata sijui niko wapi. Nilikuwa nimefika hapa ila simu pata ijapozi bado nini. Nilipozi lakini bado mimi ijakata. Tunaweza tukaendelea usiku. Wakati ile time sasa ya wewe unaenda kulala, unapatanga watu mostly, watu wengi wako na hiyo vivu ya kupika. Unapata hata labda hawataki wewe upike, mostly wanakupa hizo makembezi. Sasa usijui kama mnazijua, wanakupa hizo kembezi ukule na ulale. Mtaziona. Hey, kuna mkate mwingine wa Kenya. Ah, sio wa Kenya, wa Arabu na manga huko. Mostly wanakupeanga ukule, ukimaliza kukula ni moja hivi na ulale. Wacha nikwambie watu wangu. Ndio nikakwambia inafaa kwa kichwa ngumu. Sipu hiyo mkate ukule peke yake na ulale. Ndio nimekwambia watu tabinyo tamanje na mara ya kwanza. Ukijua kwa hii nyumba ya huko ya nyumba ya Mwarabu. Ya Waiguru hiyo. Ndio tunaitanga. Tabia yenye utamwonyesha nayo mara ya kwanza. Ndio atataka uendelee kufanya hivyo hivyo. Atataka uendelee na hiyo tabia. Tabia yenye atataka wewe. Yaani ukifika kuna tabia fulani nitakuwa na hebu ndio nataka kuendelea. Usiku akikupia hizo mikate zao hizo mnazijua. Ukubali ukule ulale. Hatataka ukule kila siku na utafanya mpaka bila kuondoka tabia itaisha. Vile umezoeisha na ndio vile mimi nimepita ndani, nime experience ndani, nimeiona hiyo life mbili iko nimeionja. Vile umemfanyia mara ya kwanza nataka uendelee. Ukikoma katikati basi hamtapelekana vizuri. Eh. Ndio najua na wewe ni muongea. Lakini mimi naambia ukweli mzee, naambia ukweli yangu. Na mimi mtu ndamwambia kitu yenye nimeona. Mimi hata kizima mtu akitaka nimkonektie jambo na huko. Mimi nitakwambia kitu yenye nimeona, kitu yenye nime experience, kitu yenye nimepitia. Bila kazi usifanye, usifanye kazi. Na mwanamke akatanya unaacha kufanya kazi naye aweze akakubali ukae kwa nyumba yake kama uweze kufanya kazi, hata aweze kuweka hapo hata kuangalia hivi na ufanye kazi na umekaa, hata kuweka kwa nyumba yake kama unafanya kazi, afadhali uniondoe kwa nyumba yako. Kama sikuweza, kama unanitumia chakula kwa nyumba yako na kaya ya kazi gani? Mimi ndio vile mimi nawaambia. Alafu wakati wa internet ama wakati wa hiyo hizo wifi zao ni lazima
contract inasema mwarabu anafaa akushughulikie na inafaa akubaya line ya huku na inafaa akubaye internet nayo pia inafaa kuwe nayo. Yaani contract inasema inafaa mudiwe kila kitu. Lakini unafikanga huku hivi hawafanyi vile contract inasema. Wanataka wafanye vile wanataka. Na unapata wanga tunafollow, wanga tunafanya vile wanataka juu hatuna chance. Hatuna namna sasa tunapata tufanye vile tunataka. Mtu anafikiria na imagine sio kupenda kwa tu. Kitasaidia tuko nazo. Yaani unapata hata wengine tapaka hata wanakupimia wifi. Tumekia hata wifi jafika na kwa nakwambia. Hiyo ndio life tunapitia huko. Wengine hata paka wanakwambia ho. Utakuwa unajibaya internet, utakuwa unajibaya data wewe mwenyewe. Hakuna wifi, wengine paka wanakwambia hivyo. Tuombeeni sana watu wenye wataki ngoje huko mtuombee sana. Watu wenye tukoko kuketi tutiane nguvu, tutiane moyo. Tusione video zetu tunaruka. Ukiona video za mbaya wakati kuna badala hata link hiyo link at least hata ujue ni nini yenye kapo ndani. Tutiane nguvu, tuombeeni sana juu sio rahisi. Wasichana wengi huko wanapoteza maisha yao na sio huko. Ni kitu ya ukweli. Na si ati ya kamba ni 1-2-3 hapana. Wanapoteza maisha yao huko. Juu. Wanaoa juu ya maneno kidogo, hata kupata kitu yenye wameoa yani hakuna. Acha niwaambie ukweli watu wangu. Ukiona mwarabu amejifanya kwako mzuri, basi kuna kitu anatafuta kutoka kwako. Usiwaambie kila kitu, tunawaambia vitu zako zote unawaanikia, unawaambia siri za familia zenu, siri za familia zote unawaanikia. Kuja huko kuuliza una mtoto, mwambie mimi niko na mzee na watoto wako Kenya. Tafuta picha ya mtu Facebook kumuonyesha. Mwambie wewe ni bwana yangu. Boroke ukimwambia ati una mtoto mzee atakuona kama wewe ni kombe la wewe kwa hauna kitu chochote. Sasa ni mama atakani amekuja huko na mtoto. Wakati wenye unafanya kazi ama unaosha hiyo nyumba yao hiyo. Wacha sasa ati kumuoshia nyumba ting'are. Ati nyumba ndio ikisamba mbuko wafanya kazi wawili. Unaambia mwenzako, osha huku. Zugua, kosho, zugua. Yani, unaambia mfanya kazi mwenzako. Yani, kile unapata mkiwa mnafanya kazi wawili tafadhali heshimu mwenzako, mheshimiane. Wacha yeye akuheshimu na yani mheshimiane, each other mpatiane heshima moja baada ya mwingine. Usiwati ni hawa ndio wakwambia mwenzako wafanye hivi. Hata ukitrukti mwenzako vibaya, jua pia utatoka hapo hapo tu. Ukifika tunaiona hiyo nyumba ni yako, utakuja utafanya kazi miaka ngapi na mwisho utatoka hapo na uende kwenye tu. Au utazeeka na marabu, hata uimbe siri za mwenzako umpelekee wewe na wengine na wengine tu. Mwenzako akutwe kazi wewe pia utafuta tu hivyo hivyo tu. So kwa hiyo mkifanya kazi wawili nafaa muwe kitu kimoja. Mkuje pamoja muwe kitu kimoja, msaidiane. Mwibiane masiri. Yaani muwe kitu kimoja. Mwibiane masiri kuhusu hiyo nyumba. Mwambie ukifanya hivi na hivi apendi. Hata kama mwenzako ako na njaa kula chakula, wacha kwenda tu kumsemana. Sio kitu mzuri yake. Usiende tu ati unamsemana ati kwa Waititu na Waiguru ati amekula, hapana. Hata ukifanya kazi vizuri, ufanye kazi vibaya,
Pesa ni kama maua, utafanya hapo na uwisho utoke uende. Hata kama utasanya pesa kiasi gani, utatoka uende wazi. Mkuu wawili unafanya kazi wawili ama uko peke yako. Wacha sasa ati unafanya kazi sasa. Sasa ati kila mahali unapata piga passport. Piga passport manzi. Wacha kuzukua tunawasha sifuri venye ulivipata hapo. Zioshi, tunawasha vile unataka. Ususha ati zingari. Sasa wewe nasa niwe sasa tunafanya hati ya kupende. Mtu wako kupenda, mwarabu wako kupenda, atakupenda taka mujie kufanya kazi. Na yule ambaye akupendi, hata kupenda, hata ufanya kazi vizuri. Hata kupenda, hata ufanya nini. Yani, mwana kwa kaibu, leo atakua mzuri, kesho atakua mbaya, hata kubadilishe vile anataka. Niulize mimi hapa, hebu nipate inbox, so niulize. Hapo Facebook wanaitwa Miriam Teresa. Tufuateni, na tufuate manze. Medeni nilibadilisha jina, ni razani, nilibadilisha jina kwa wale ambao wananifuata Facebook. Tafadhali nilibadilisha jina. Tafadhali, Miriam Comedian. Yeah, nilibadilisha jina. Kuna jini ni wenye kwa razani, so niliambiwa ati, oh, weka hii. Sitaki ujina. Hiyo ilikuwa jina ya Waarabu. Nilibadilisha jina ni Miriam Comedian. Yeah. So, nifuata hapo kwa ati Miriam Comedian. Facebook. Nitumia friends request tuonge, tubadilishane mawazo. Haujui nini itakupata. My day out. Unezamuka hivi asubuhi na mwisho anakutupia vitu nje unene. Unezamuka hivi asubuhi na anakutupia vitu nje. Ani unashindu huyu, amenileta kwake, nimufanyia kazi. Na mwishowe ananitupia vitu, anakufukuza kwa street. Mwanangu nila mata neza, anakutupa kwa street. Unapata naye gari mwishowe anakwenda na kuanika kwa pesa zako. Timu kujiekea pesa na kwa nyumba mko wapi, sinabaki huko. Sio mchezo, mimi nasemanga hivyo. Na nasekuwa nasema hivyo kumbe kuna mtu ameshapitia hivyo. Kuna mtu alipitia hivi mahali fulani hapa, anakufukuza, anakutupanishanga na huko. Sio mchezo, hao watu sio mchezo. Usicheze na hao watu. Ati unawaambia siri zako zote. Wewe. Wenye mko Kenya huko hivi tumekuja kufanya kazi lakini usiwaambie siri zako zote. Chungana na yeye kabisa. Usiwaambie niko ndani ya roho yako. Wacha mazungumzo yawe kwa kazi. Cheka cha mcheke tu lakini usiambie siri zako manzi. Atakuita majina tofauti, habibi ya habibi ti hayeta nini. Lakini usimamie majina masiri zako zote. Usijionyeze sasa ati niwe sasa ndio unaweza fanya. Mimi ndio naweza fanya kazi huko. Mimi ndio ninaweza sukua sekuria. Mimi ndio ninaweza sukua kiti. Kwisho ninaweza yosha vizuri. Hata uoshe aje, bado miaka itaisha, utaenda kwenyu, mwingine arudi, afanya aende, hautaishi hapo, na hata uende hata niende, hata utakupo kwa uona kwa street huko. Sikudanganya. Unafanya nini unafanya tu? Hadi utakuja utupe huko, sio kufanya kazi tu. Pero unaona iko sawa. Ukijenda ukiprotect mwili yako. Fanya kazi vizuri tu. Vile unaona iko sawa, lakini kama umechoka na kama unasikia njaa, usifanya kazi ukiwa na njaa. Kula matunda. Fruits kula. Sasa kujilinda. Kama hauna mafuta, sema. Yaani, alafu, kama una slippers, chukua slippers ya mtu yote kwa hiyo nyumba. Vaa, akikuuliza wapi sina. Hey, jipende, wewe ni mfanyakazi ndio lakini jipende. Haukumbwa kufanya hiyo kazi. Hata hizo kazi sio zetu, wengine wetu tulikuja hapa ili tupo. Yaani, tupate tu pesa, lakini pesa zenyewe ni za shida. Haki maana.
mchungaji mwenye wa Kenya. Wasaidieni wasichana ambao wako huko kwenye. Mwasaidie. Wakiteseka msikia simu zao mnaigeni. Tafadhali. Msikieni simu zao. Msikieni simu za wafanya kazi wetu. Samara. Msikieni simu zao. Akipata shida kile tu. Saidieni tu wao. Hakitafadhali. Watu kwa wanapitia kwa shida. Muna kwenye ukafanya kazi kwenye kwa rabo miaka mbili. Wanapitia shida lakini. Musiwa iginosi. Musi iginosi ati muna tupudoka wakati wa shida. Musiwa bloka wakati wa shida. Tafadhali. Shida ni yetu sisi wote mena na hapa. Tusaidieni sisi kwa sisi. Tusapotiani sisi kwa sisi. Mimi yangu ilikuwa hayo tu ya leo. Mingine tutaongea siku nyingine manze. Manake, hapa ni ile great channel ya YouTube ili tusaidiane. Tutiane mawazo. Tuongee story za hapa na pale. Story ambazo zitatujenga. Story ambazo zitatutia moyo. Hiyo nilifanya ni create channel. Ili at least ujui kesho yangu, sijui kesho yako. Hiyo ndio nilifanya niunde channel ya YouTube at least. Tutiane nguvu. Mkisikia mimi niko sawa na kwenye nasema. Mwisho tunashukuru tunaambia asante Mungu niko sawa. Yaani Mwarabu leo anaweza kuwa mzuri kesho anakubadilikia. Yaani wako hivyo. Wameona ngozi yangu. Muona hii ngozi yangu nikiwa Kenya ilikuwa ngumu sasa hiyo nimeanza kuna kurudi kama ngozi ya Waarabu. Sasa hata ngozi yao ni ile yani ya ngozi yao ni kama ujiuji. Sio kifo ngozi yako inakuanga hivi. Yaani ngozi inaanza ngozi yako inarudi huko chini. Mwisho inaanza kukua ujiuji umeona. Umeona vile hivyo. Hata tumenyera tumeanza kumea. Umeona tumenyera tumeanza kumea. Kuna tutunyoro tumeanza kumea sijui kama inaendana. Mia sijipa hivi mafuta kila siku so into life manze. Mko zinaanza kuko yani unaanza kukua mtu. Unaendaka ukilosti. Ukipoteza nguvu. Ni kwa sababu nawaambia watu hata kama kando na kufanya kazi kula vizuri vitu zenye zitakupea nguvu. Kula protein, kula vitamin, kula carbohydrates. Una carbohydrates kweli? Ama naongea tu na hakuna. Yaani kula vitu zenye zinakupea nguvu, ni kula kitu chochote yenye unapata mbele. Akikuruhusu kwa maana mnatafuta wote. Na hata ukikubali atakufanya nini? Acha nikwambie. Waarabu asijaribu kuweka kidole. Asijaribu kuweka kukuchapa kana yaka kidole kwa mwili wako. The moment anajaribu kuweka kidole kwa mwili wako ati anakuchapa. Ati anika kidole kwa mwili wako ati anakuchapa. Usifanya kazi hapo tafadhali. Usifanya kazi kwa hiyo nyumba hiyo tafadhali. Juu. Acha nikwambie kwa jetu. Marapo siku nye mnakosana. Ajaribu hata kukuchapa kofi. Kata hiyo kazi. Hiyo nawaambia ukweli. Kata hiyo kazi hapo na hapo. Usikubali kuchapwa. Acha adhabutusi ndio lakini usikubali kuchapwa. Usikubali aweke kidole yake kwenye mwili wako. Juu the moment amekuchapa na umeigno. Umesema sawa. Umenichapa. Imeisha hivyo. Ataendelea hivyo na mwisho atakuua. Na hivyo ndio unasikia kifo kimetendeka. Vifo zimefanyika huko. Unasikia ngao fulani amekufia Saudi Arabia, fulani amekufia Lebanon, fulani amekufia wapi. Nyo unasikia nga juu, mara kwanza anakutandika kwa fi wewe, unanyamaza ya pili, atakuwa. The moment ameanza kukwekelea kwa fi na ama kukuchapa basi. Iyo ikuwa mara kwanza inamisha kufanya kazi kwa hiyo nyumba. Juu usipofanya kazi hapo, sio lazima ufanya hapo kazi. Na sio lazima ufanya. Na hata ukifanya utamaliza na kutenda kwenye. Ukifanya utamaliza utarudi kwa njia yenu.
So, maisha yako ni muhimu, tetea maisha yako please. Tafadhali watu uteteni maisha yenu. Tetea maisha yako tafadhali. The moment mwerabu ameanza tena kuwekelea kwa ofisi kufanya kazi kwa hiyo nyumba. Tusaidiane, tusaidiane. Yangu ilikuwa ya yoyo ya siku ya leo. Tafadhali. Msikose kusubscribe na kushare. Ifikie wengine. Narudi na video nyingine. Nawapenda nyote. Nawapendeni sana. Msikose kusubscribe. Bye. Tafadhali. Narudi na video.